si rahisi kufundisha na kugaramia elimu ya kupata mtu akue accountant. Na si rahisi kupata mtu asome hata zaidi kupata PhD katika finance and accountant. Na si rahisi even ikiwa huyu mtu ni mwanamke au mama. Na ndio sababu nataka kusema controller wa budget wa inchi ya Kenya is the most qualified accountant, the most educated accountant in the Republic of Kenya. Na alipata hiyo kazi kwa sababu ya elimu yake na experience yake. Na hakuna pesa ya serikali huyo mama amesign akikiuka sheria. Na ndio sababu nauliza wale ambao wanamshauri rais, wanapompotosha ati kama inchi imekaa fukara, ile plan watafanya ni kuondoa control of budget ili waanze kusingizia ati mshahara ya wafanyikazi haijalipwa kwa sababu hakuna control of budget. Yaani bamubekerere bosa na bamurusio na tunga inu Kenya ngaonye mshahara turahakanwa na nesa ulio control of budget akaribina. Nilisimama kama mjumbe wake na nikawaambia mawakili wakiongozwa na Danstan Omari Mash, mawakili shujaa, kwa sababu ya ile hotuba tulitoa bunge ya kukondem arresting ya Margaret, tulijua watamuendea na wamtoa ofisini. Na mimi kama wakili wa akili tulisema wimbo wetu wa taifa unasema justice shall be our shield and defender. Na ndio tulienda tukazingira kotini mama Margaret Nyakango, na ninakuambia ayo musubati ulikoru nyuma Kairo. Korega asi ya Kenya, katibe kurigete, o korega asi ya Kenya. Mundo tayo kukosa. Ikiwa kuna mtu akona ushahidi, ati, controller of budget amevunja sheria, alete ili aondolewe kwa ofisi na heshima kulingana na sheria. Kariyo kubwato mungu na mungu ntubutuko uko mungu mboga ni butuko mboga kia na uchiko masoera nyanjama hata alia asaba nyanabata iyo. Hii ni aibu. Ntoko tewana shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Yes. Kapa kende baso miyo yobo kwa mbali ngabara asomi musubati ya nyora maksibu na alia kama nyekucha kumokorela ibi yorebu na iba kumokorela. Lakina atevera ngajibuno mojumbo wezi mugiramu basacha bande bose na bakungu muri kiremere mo ya serikali korega asi korengana na machi muntu ta kongendera li muntu ta kokosa na ba Kenya tore umuntu okokuna na kimbere to mochunga igonko yo kikorubunge gongo te babo mali banyo kikorukotini aba shetani ya hiyo sisi tuta mapepo tuta we will pass them in seven directions and nobody is going to touch anybody from West Mugirango when Steve is MP.